wewe ni Yehova na wewe ni mtakatifu. Jina lako ndio jina kuu lipitao majina yote. Katika jina lako Baba tumepata kibilio na tumepata ukombozi. Leo tena Baba tumekusanyika katika eneo hili. Tuko tayari Baba kuendelea kusikia kutoka kwako. Neno lako ndio hitaji la mioyo ya watu wako Baba wa rehema. Gusa watu wako katika neno lako. Uguse na taifa letu Baba wa rehema. Baba watamie viongozi wetu Baba wa rehema. Waokoe na ila za adui shetani. Na Baba wa rehema, amani yetu isikuswe Baba wa rehema na shetani na wakala wake. Na Baba wa rehema, hata majirani zetu pia wanaendelea na uchaguzi, Baba amani Baba iwe ni sehemu yao Baba wa rehema. Maana Baba wa rehema, wasipokuwa na amani, injili iwezi kupata kuwaendea Baba wa rehema. Gusa mataifa yote, gusa taifa la Marekani Baba wa rehema, na ile Baba wa rehema chofani Baba inayeua watu wengi. Unanyosha mkono wako Baba Marekani na katika mataifa yote. Baba uonee watu wako huruma. Watu hawa wanahitaji injili ya kweli wafikie Baba wa rehema, ili wapate kujiandaa na kumjua Yesu mara ya pili. Ninalichukua jina lako Bwana kwa wema wako, maana wewe ni yote katika yote. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Bila shaka watu wa Mungu, tulimaliza kitabu cha Mambo ya Walawi siku ya Ijumaa, na siku ya jana kwenye ibada yetu tukapata kupitia maombi. Lakini maombi namna gani? Maombi jinsi ya kuomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Nilisema ya kuwa maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na maombi yanamhusu mtu na mahitaji yake. Lakini tunaona ya kuwa Yesu hakufanya tu maombi, bali pia alifanya maombezi. Maombezi ni mawasiliano kati ya Mungu, mwanadamu na Mungu wake, lakini akimueleza Mungu habari za wengine. Ina maana maombezi ni kwa ajili ya watu wengine. Maombi ni kwa ajili yako wewe na vyote vinavyokuhusu. Sasa watu wa Mungu, lengo mama ya sisi kujifunza neno la Mungu ni ili tupate kuiweka katika matumizi ya kila siku. Moja kati ya matumizi ni maombi. Huwezi ukaomba pasipo kujua neno la Mungu. Mara nyingi watu wengi sana wameishia kufanya nini? Wameishia kusema maneno ya kwao, lakini niandikwaje? Imeandikwa Mungu utazama neno lake ili apate kulitimiza. Neno lake kivipi? Unapoomba, kila eneo unayetaka inatakiwa utaje neno la Mungu inayekusa eneo hilo. Tunaona Yesu katika maombi. Katika maombi Yesu alitaja neno la Mungu. Na bila shaka hata waliyeomba katika Agano la Kale waliomba kwa kusimamia zile sheria. Tuliona jana katika ibada yetu takatifu maombi ya Ezra. Ezra sura ya 9. Ezra akiomba msamaha kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini pia tukaona kwa Ezra alitumia kifungo katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini pia tulipoona maombi ya Nehemia, ile sura ya kwanza, Nehemia baada ya kupelekewa taarifa ya kuwa ukuta ulibomolewa na mji umemalizwa, lakini jengo lakini umekuwa ni ukuta, maana ukuta ulikuwa hujazungushiwa. Lakini tukaona kuwa Nehemia naye akiomba, lakini akitumia fungu moja kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini hatukuishia hapo, tulienda pia katika yule mgeni wa Gileadi mtishi. Tukaona katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 anapoomba pale, tukaona pia akitumia msingi wa Torati, akijenga nini? Akijenga madhabahu akitumia mawe 12
kila mawe ikiwakilisha kila kabila. Na baada ya hapo akamwaga maji, lakini mapipa manne mara tatu, na maana mapipa 12 bado ikiwakilisha kila kabila. Alafu akasubiria ule muda wa jioni wa kutolewa dhabihu, ndipo akainua mkono wake akasema kuwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu na umenituma kuyatenda haya. Umeona sasa, bila shaka moto ukashuka na ukateketeza madhabahu, ukateketeza ile sadaka juu ya ile madhabahu. Lakini tukakundua kuwa andiko aliyetumia ilikuwa katika ile mambo ya Walawi sura ya 9, na pale ambapo moto ukatoka mahali patakatifu ukaenda ukalamba sadaka juu ya madhabahu, madhabahu ya shaba iliyokuwa katika ua la nje. Lakini sasa hatukuishia hapo, tukaenda kwenye agano jipya, maana sisi ni wana wa agano jipya, sisi ni wana wa injili. Ndio maana hatuwezi tukaomba kama wale walipoomba kwenye agano la kale, maana wa agano la kale waliomba lakini wakitumia jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lakini je, sisi tuombeje? Tukaona Yesu akisema kuwa muombeni lolote katika jina langu nanyi mtapewa. Tukaona kuwa sasa tunaomba kwa jina la Yesu na kupata kupewa mahitaji yetu. Lakini tukapitia ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 30, tukaona jinsi wanafunzi wa Yesu, wale ambao Yesu alisema, aliwaambia Yesu kuwa hebu Bwana tufundishe kuomba jinsi Yohana Mbatizaji alipofundisha wanafunzi wake. Hiyo wanafunzi wa Yesu kumuomba awafundishe kuomba ni kwenye Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 10. Wanafunzi wa Yesu wale wale kama saa wakimwambia tufundishe kusali jinsi Yohana Mbatizaji alipofundisha. Lakini sasa tukaona watu wao baada ya Yesu kuondoka, na baada ya Petro na Yohana kukamatwa kwa sababu ya miujiza mkuu aliyetenda ya kumponya kiwete katika lango mzuri, na bila shaka wale watu wakakutana baraza la Sanhedrin, wakasema ya kuwa waletu wakaperekwa, wakasema ya kuwa bila shaka hatuwezi tukasema kuwa miujiza mkubwa ijatokea. Lakini tukiwaacha watu hao wakiendelea kufundisha kwa jina la mtu huyu, bila shaka watu wengi watamrudia, wakawakanya. Lakini alikuwepo mwalimu mmoja wa Torati anayeitwa Gamalieli, akawaambia kuwa wachaneni na watu hawa, kama jambo hili ni la kimungu basi itaendelea, kama si la kimungu itapotea. Basi walipoachwa Petro na Yohana, bila shaka wakaenda kwa wale wanafunzi wa Yesu waliyekuwa wamejifungia sehemu moja, wakiwa wanaogopa kuenena katika ujasiri habari za Yesu. Na bila shaka Petro na Yohana, kama unavyojua Petro alikuwa ndio kiongozi wa wale wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuondoka, lakini msaidizi wake alikuwa ni Yohana mwana wa Zebedayo. Sasa walipowapasa sauti wale wanafunzi wenzao, basi wanafunzi wale wakainua sauti zao wakaomba. Lakini tukastajabika katika maombi yao, tukaona ya kuwa wakatafuta tukio kwenye agano la kale ambayo ilikuwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 2, pale ambapo Daudi alinena kupitia Roho Mtakatifu, lakini akinena mambo ambayo yangekuja kutokea baadaye. Wao wakianza kwa kuomba, lakini wanaomba kwa misingi gani? Wakiomba katika msingi wa maombi waliyofundishwa na Yesu. Msingi huo ni Baba yetu, sala ya Baba yetu wa mbinguni. Nilisema sala ya Baba yetu wa mbinguni imebeba mambo sita kuu, ambayo angalau moja jitahidi iwepo katika maombi yako. Na haya mambo sita, la kwanza nilikuambia ya kuwa jina la Bwana kutukuzwa. Katika maombi yako, je, unalitukuza jina la Bwana? La pili ni ufalme wa Mungu ushuke ama uje. Lakini nikakwambia ufalme wa Mungu unakujaje? Nikakwambia Yesu alisema ya kuwa ufalme wa Mungu ni katika neno. Ufalme wa Mungu, Yesu akamwambia hautakuja kiasi kwamba utaona ni ule pale unakuja.
lakini akasema ufalme wa Mungu ni katika neno. Baada ya hapo neno la Mungu linakaa ndani yako, basi ufalme wa Mungu unakuwa unakaa ndani yako. So ufalme wa Mungu kushuka ni katika kudhihirishwa. Tunapoomba lazima usiombe kutumia maneno yako. Ukisema ninaondoa laana, tafuta andiko lenye laana utamke, maana Mungu utazama neno lake ili apate kulitimiza. Lakini point ya tatu katika yale mambo sita katika ile maombi Bwana aliyefundisha wanafunzi wake ni penzi ya Mungu kutimia. Nikasema katika maombi yako lazima usiwe kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu inasemaje? Mapenzi ya Mungu ni kuona wanadamu wote wakipitia toba ya kweli, hata mmoja apotee. So ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukimuua mtu kwa maombi ama fieka mtu afe kwa maombi, basi unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni akupe riziki yako. Nilisema riziki inabeba mahitaji yote katika maisha yako. Huwa inawezekana kama riziki hata pia ama chochote yako. Kumbuka kuwa kuna unachokitaka na kuna unachokihitaji. Mahitaji ni vitu vile muhimu ambayo huwezi ukaishi pasipo mipaka. Na pointi ya tano nikasema jana ya kuwa ilikuwa ni akusamee maovu yako kama nawe unaposamee wengine waliokutendea mabaya. Alafu ya mwisho ni Bwana akuokoe na yule mwovu. Unaona, mara nyingi tumefundishwa mambo ya ajabu sana, lakini ni mapenzi ya shetani. Maana hilo ndio lilofanya watu wawe na kiburi ya kuwa mimi ndio nafanya. Lakini watu wa Mungu, iweje Yesu afundishwe wanafunzi wake ya kuwa Bwana na awaokoe na yule adui mwovu? Mimi nafanya kazi ya kufukuza mapepo ndani ya watu na kufungua vifungo ndani ya watu, lakini nachokuambia ndicho nachotumia. Sijawahi kukaukiwa hata siku moja na mkono wa Mungu ama miujiza yake. Lakini sasa tukaona wale walioomba Yesu aliyowafundisha. Hebu kwanza tufungue tuone. Usiseme mchungaji unasema tu. Tuende tuone wanafunzi wa Yesu hao wanaposali. Kwa wakati wako usome Luka 11 mstari wa kwanza, utaona Yesu alipoomba na wanafunzi wake awafundishe. Je, wewe ni nani aliyekufundisha kuomba? Ndio maana naonekana nafundisha watu kuomba. Tunaweza kusema mchungaji, vipi tena? Lakini sio kawaida watu kufundishwa kuomba katika makanisa. Mara nyingi watu wanapewa kitabu. Ile nakupa kitabu ambayo ameandika maombi. Akishakupa kitabu kilichoandika maombi, ina maana unaomba maombi ambayo yeye anatakiwa aombe. Inatakiwa upewe mwongozo, alafu kupitia Roho Mtakatifu wewe uombe katika huo mwongozo. Ndio maana Yesu akufundisha watu wale ya kwa kila mtu aombe maombi anayefanya. So unakuta watu wanachukua kitabu alafu wanakariri. So unavyokariri kila siku, maombi miaka inaenda rudi, maombi hayo hayo. Lakini shetani kila siku anakuwa mpya kule nje na mbinu zake. Ndio maana watu wanazidi kuteseka sana. Mimi nasema hivyo, tamu nahitaji nikufundishe kitu kinachoitwa ubunifu wa maombi, ambayo inategemea Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana jinsi nilivyoomba jana ndio nilivyoomba leo tofauti. Kila wakati unahitaji kuomba tofauti, lakini jinsi unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu sasa mtu mmoja asome nini? Atusomee katika Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 30. Tuone wale wanafunzi wa Yesu wawili, Petro na Yohana, walipoachwa huru wakaenda kule. Je, wale waliombaje alafu pate kitu? Naombagaje? Uone jinsi ambayo watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa nini? Maarifa ni ile akili ya kupata kuenenda katika mafundisho ya Mungu Baba kwenye Biblia. Hebu aliyepata some kwa sauti. Imeandikwa. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola wewe ndiye Mungu. Umeona, wakapasa sauti zao wakasema. Yani kipengele cha kwanza, jina la Bwana kutukuzwa. Wanasema, Baba wewe ndio nani? Mola wewe ndio nani?
Mola wewe ndio Mungu. Umeona sasa? Bila shaka wanaanza kwa kulitukuza jina la Bwana. Ehe. Ili nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kile. Kwa maana walipoanza kutangaza jina lake, wakatangaza na vitu alipo. Unapotambua ya kuwa Mungu ni muumbaji, bila shaka katika vitu alivyoumba utukufu wa Mungu unaonekana. Unapoongea habari za nini? Unapoongea habari za milima, habari za bahari, habari za mito, habari za mwanadamu jinsi alivyo, maana amefanywa kwa mfano na sura ya Mungu. Ndio maana sema hivyo watu wa Mungu. Uwezi ukatambua, uwezi kuona ukuu wa Mungu pasipo wewe kutambua uumbaji wa Mungu. Ndio maana ni nani aliyekufundisha habari za uumbaji? Kuna vitabu kivisoma utashangaa, kama kitabu cha Ayubu. Anauliza Ayubu ya kuwa nani anayelisha wanyama wale? Je, unaweza kuchunga simba? Unaweza kumchunga tembo? Anamuuliza Ayubu ya kuwa je, nani aliyefanya bahari? Nasema hivi watu wa Mungu, tunaweza tukaona ukuu wa Mungu pale tunapoona kazi. Mmoja, kuna wakati mwingine umefungwa tu, lakini ungetoka nje pale jua inapoangaza, ukaangalia tu jua inapoangaza. Jua inapoangaza ungestaajabika kusema kwa nini kilichoshika jua pale angani? Maana katika ile siku ya nne Mungu akasema na iwe mianga katika anga. Kinachoshika mianga pale katika anga ni nini? Tayari huo ni ukuu wa Mungu. Wametangaza kwenye vyombo vya habari, sijui kuna sijui sayari gani inakuja kugongana na dunia, eti moja kwa moja ndio mwisho wa dunia. Watu wanataka kuweka watu katika maisha nini? Maisha ya hofu. Wanataka kuweka watu katika hofu. Ni nani aliyefanya sayari? Sayari ilifanywa siku gani? Anajua. Mianga ilifanywa siku gani? Anajua. Wanaongea, lakini hiyo ni roho ya shetani ya kuweka watu hofu, ya kuwa kuna Jupiter inakuja kwa kasi itapiga dunia, alafu ndio mwisho wa dunia. Watu wa Mungu, nasema hivi, Yesu anarudi. Hiyo dunia kuisha, kusimu nasema dunia inaisha. Haongei habari za ujio wa Yesu wa pili, huyo ni mtu anataka kuingiza watu hofu. Dunia hii ni kazi ya Mungu. Kama kuna sijui nini wanataka kutuaminisha kuwa ya kuwa sijui dunia iliungwa ilijitengeneza yenyewe, sijui kwa jua, sijui kufanya kwa nini, giza tutaki kujua. Tunajua jambo moja, kuwa Mungu aliumba dunia na aliumba kwa mkono wake. Hebu tuendelee. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli. Umeona sasa watu wa Mungu, wanasema habari za agano la kale, mbona mataifa wanafanya nini? Ghasia. Lakini wanasema alipitia baba yao Daudi, lakini kupitia Roho Mtakatifu. Umeona sasa? Lakini kumbuka kwa tukio iliyokuwepo kwa wakati huo, ilikuwa ni kweli wafalme waliokuwepo wa kipindi hicho, Pilato na Herode, walifanya nini? Walifanya ghasia juu ya Kristo. Lakini kumbuka andiko katika Agano la Kale, lakini linaletwa kwenye tukio la Agano Jipya, ama tukio iliyokuwepo kwa kipindi hicho. Ndio maana nikasema kwa unaposoma kitabu cha Agano la Kale, bila shaka unapoileta katika wakati huu, linatakiwa pia ufanye nini? Uangalie kwa wakati huu ikoje. Unapochukua ile sadaka ya dhambi, alafu unaleta kabisa kwa sasa hivi, lazima pia uangalie kwa sasa hivi sadaka ya dhambi yetu ilichukuliwa na nini? Ni nini kilichochukua sadaka ya dhambi? Yesu alifanyika kwa sadaka ya dhambi. So ina maana yule mnyama aliyefanyika kwa sadaka ya dhambi katika kitabu cha Mambo ya Walawi, bila shaka kilikuwa ni kivuli ama picha ama taswira ya mambo yaliyotakiwa kuja baadaye. So sisi tunapoomba, lazima tuunganishe na wakati huu. Ndio maana watu wa Mungu, ukichukua taswira ama kivuli ama picha alafu kaomba nayo, watu wa Mungu bila shaka utachanganya habari. Ndio maana mabwana hao
wanachukua kilicho neno na Bwana katika baba yao, kupitia baba yao Daudi, ya kuwa mbona mataifa anafanya gasi. Alafu analeta kwa Ponto Pilato pamoja na Herode, wameinuka kinyume na mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini muone sasa, ni sawasawa na tukio lako inayokusibu sasa hivi. Lazima utafute kama niandiko kwenye Agano la Kale, lakini kama inafiti vizuri sio mbaya. Lakini kuna kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, lazima bila shaka uiunganishe na maana yake ya kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa kinachofanyika nini? Bila shaka umeona, hebu rudia pale kidogo uone ya kuwa, je, ni nani aliyehangaika na wale waliyekwenda kinyume na wao? Je, ni wao ama ni Mungu? Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Nani aangalie matisho yao? Ni Bwana. Ni wao ndio aangalie matisho watu wao ama Bwana? Ni Bwana. So hii iko sawa na kila alichosema Yesu katika sala Baba yetu wa mbinguni ya kuwa ufanye nini? Bwana alisema ya kuwa waokoe na yule adui mwovu. Lakini umeona sasa, na wao nasema Bwana utazame matisho yao. Lakini sasa tumefundishwa ya kuwa tufanye nini? Ya kuwa tuombe kinyume. Mtu wa Mungu nasema usiombe kinyume. Against the will of God. When you go against the will of God, then you are antichrist. There are so many antichrist. Those who are going against Jesus teaching. You have to love your neighbor. Love even your enemies. Pray well for those who are oppressing you. Don't be against anybody. I've never been against anybody. I am getting 100% of what I'm praying to achieve. So that is why I'm saying this. This is reality and factual. Let nobody cheat you. Why do you use force to get what belongs to you? How can you get your right using force? If you are using force, then there must be something not right somewhere. If it is your right, then you have not to use force. If you are using force, then I think there is something wrong somewhere. That is why. It is not we fighting. Somebody cheated you that. You are the one who is fighting. It is not in the physical ring. It is in the spiritual realm. We have to depend on our God. He is the one who is fighting for us. Wherever somebody will make you believe that you are the one who is doing everything, definitely, you will have no time to appreciate or to thank God for what He has done in your life. Nasema ya kuwa, siku ambayo mtu atakuaminisha ya kuwa wewe ndio unayefanya. Hata katika ile agizo kuu imeandika ya kuwa waende wakahubiri injili kwa kila kiumbe. Lakini chini yake inasema kuwa Bwana akaenda pamoja nao akitenda. Lakini muone sasa, katika msingi wa maombi yale ya sala Baba yetu wa mbinguni, kwa nini Yesu aseme ya kuwa Bwana tuokoe na huyo mwovu? Mwovu utenda kazi ndani ya watu. Lakini utakaposhindwa sasa kuikabili ile roho iliyopo ndani ya mchawi na kumuokoa yule mchawi na ukaomba kinyume naye, wewe kama Musa umeamua usiokoe wana wa Israeli. Sisi ama watu waliopo dhambini, wana wa Israeli wa kiroho ambao tunahitaji kuwaokoa,
Watu wa Mungu nasema hivi. Injili ni ngumu sana. Injili ilienda kinyume na Torati, ndio maana watu wengi sana waelewi. Lakini ukiona mtu afundishi injili, basi anafundisha mapokeo yake. Watu wengi hawafundishi injili maana injili na iwezi kuniruhusu mimi nijikweze. Injili iwezi kuniruhusu mimi niombe ninapotaka. Ipo msingi wa kuomba. Ndio maana umeona wanafunzi wa Yesu wanasema Bwana na atazame matisho yao. Umeona na awajalie wapate kunena kwa ujasiri. Ina maana walichohitaji ni kunena kwa ujasiri, maana walishaingiwa na roho ya uoga, maana waliambiwa kuwa wasiwasikie wakifundisha kwa jina la Yesu. Nasema hivi watu wa Mungu, hizi point ninazoongea ukizipata vizuri, ukiziweka kwenye matumizi, utapata matokeo 100%. Ukiona wewe kila kitu na kulazimisha na kufosi, then you are a